asifiwe. Rafiki yangu, ndugu yangu, mtazamaji ambaye unanifuatilia kwa njia moja au nyingine, kuna jambo nataka kushare na wewe wakati kama huu ambalo litakusaidia sana kwenye safari yako ya maisha kwa mtumishi wa Mungu, pia kwenye safari yako ya utumishi au safari yetu ya utumishi. Jambo lenyewe ni kwamba ukitaka kumfurahia Mungu, ukitaka kuwa na furaha katika kumwamini Mungu au kumtumikia Mungu, hakikisha safari yako ya kutembea na Mungu haijengwi juu ya mkate wa kila siku ambao Mungu anakupa. Maana yake kiwango chako cha kumpenda Mungu, kiwango chako cha kumwabudu Mungu, kiwango chako cha kumheshimu Mungu kisijengwe juu ya mkate wa kila siku ambao Mungu anakupa. Ukitaka kuona Mungu akijivunia wewe, ni pale ambapo utafika kwenye kiwango ambacho nampenda Mungu, si kwa sababu amekupa vitu, si kwa sababu amekufanikisha tu uliomuomba, si kwa sababu tu amefanya ununue gari, ununue nyumba, whatever, lakini hakikisha unampenda Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Unamwabudu Mungu, unamheshimu Mungu kwa ile heshima alionayo, kwa adhama alionayo na kwa jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiwango chako cha kumpenda Mungu kisiamuliwe na riziki za kila siku ambazo Mungu anakupa, kwa sababu kuna wakati Mungu anatamani kujivunia wewe, anatamani kujivunia mimi, si kwa sababu ya vile alivyotupa, hapana. Si kwa sababu ya mkate wa kila siku anaotupa, hapana, bali kwa sababu tunampenda kutoka ndani. Tunampenda kwa sababu tu ya yeye ni Mungu na vile alivyo wa heshima, alivyotukuka, alivyo wa ajabu, vile ambavyo tu unasikia amani kumpenda yeye. Nisikilize, hiki ndio kiwango ambacho Mungu anafika mahali akiutazama moyo wako, haoni vitu ndani yako, anajiona yeye ndani yako. So kuna kiwango Mungu anataka afike, akikuangalia ndani ya moyo wako, asione gari, asione mke, asione mume, asione watoto, asione mali ulizonazo, ajione yeye ndani ya moyo wako. Unaona kwenye kitabu cha Ayubu, unamwona mtumishi wa Mungu Ayubu, Mungu anajivuna mbele ya shetani na anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu, kwa maana hakuna kama yeye duniani. Kwa nini? Kwa sababu ananicha yeye, ameepukana na uovu, pamoja kwamba ana mali, ana vitu vingi, lakini nikimtazama moyo wa Ayubu sioni mali, ninajiona mimi ndani ya moyo wa Ayubu. Na inafika mahali shetani nadhani kwamba Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya mali. So naona alimwambia Bwana, Ayubu hakuchi bure wewe, ni kwa sababu umemlinda, ni kwa sababu umemzingira, ni kwa sababu umemfanikisha. Mungu akamwambia, nisikilize bwana mdogo, wewe nenda kaguse mali zake, nenda kaguse chochote unachotaka, gusa, haribu watoto, haribu kila kitu, uone kama hata shikamana na mimi. So shetani alijua kwamba upendo wa Ayubu kwa Mungu umejengwa katika mali, lakini kumbe haukuwa mtazamo wa Ayubu. So kuna kipindi Mungu anaweza akamwita shetani akamwambia, Bwana, unamwona yule mtu hanipendi kwa sababu ana mke mzuri, hanipendi au haniabudu kwa sababu ana magari, no. Moyoni mwake tu ameamua kuniweka mimi, ameamua kwamba moyo wangu ujawe na yeye. Hiki ndicho ambacho tunamwona nacho mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wake wa 12. Anasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Kwa nini? Anafurahia kukosa, anafurahia kupata, bado anamfurahia Mungu kwenye mazingira ya aina
yoyote. Kwa upendo wako kwa Mungu, unaposema unampenda Mungu, ni muhimu sana ukaangalia huo upendo wako umejengwa kwenye msingi upi. Je, ni kwa sababu Mungu anakupa riziki za kila siku? Ni kwa sababu Mungu anakupa mkate wa kila siku? Ikifika kiwango cha kumpenda Mungu kwa sababu ya riziki za kila siku, bado hujampenda Mungu, bado hujampenda Mungu. Kuna kiwango inatakiwa mimi wewe tufike kwamba hata kama shetani atachukua vitu vyote, atapiga mali zetu, atapiga watoto wetu, atapiga nini, bado tunampenda Mungu. So kuna wakati shetani anajaribu kuyumbisha huduma, kuyumbisha utumishi, kuyumbisha kazi zetu, akidhani kwamba tutamwacha Mungu. Sisi wengine tumemchagua Mungu. Yani kabla hatujawa na mali, kabla hatujawa na fedha, kabla hatujawa na chochote, sisi chaguo letu ni Mungu. Ye, hata kama ungeweka mamilioni, ungeweka dollars hapa, ungeweka yens hapa, bado chaguo la kwanza itakuwa ni Mungu. Kwa sababu kama utampenda Mungu katika mazingira yote, ni swala la muda tu, hivyo vingine vitakuwa extra, vitakuwa ziada kwenye maisha yako. Kwa hakikisha mwana Mungu, safari yako ya kumpenda Mungu, safari yako ya kutembea na Mungu haijengwi juu ya riziki za kila siku Mungu anazokupa. Uwe na njaa, mpende Mungu, mwabudu Mungu. Uwe umeshiba, mpende Mungu, mwabudu Mungu. Mambo yanaenda vibaya, mpende Mungu, mwabudu Mungu. Mambo yanaenda vizuri, bado mpende Mungu, mpende na umwabudu Mungu. Hicho ndicho kiwango ambacho Mungu akifika kikutazama, haoni mali moyoni mwako, anajiona yeye. Mungu akichungulia moyo wako haoni mali. Mungu akichungulia moyo wako haoni magari. Mungu akichungulia anajikuta yeye ndo yuko kwako. Hicho ndo inafika kiwango Mungu anakuita rafiki yake. Haleluya. Kiwango cha Mungu kukuita rafiki au pendezae moyo wako. Unaona jinsi ambavyo Mungu anamuita Daudi. Anasema a man after me. Mungu anamuita kwamba a man after him. Yani akitoka Mungu anafata Daudi. Unacheki? Kwani Daudi moyo wako umejaa Mungu. That's why hata Daudi anapojikuta amekosea, ameanguka kwenye dhambi, unaona toba yake jinsi ilivyo. Anasema ni heri ni anguke katika mikono ya Mungu. Mantarabashaka. Heri ni anguke katika mikono ya Mungu. Kwa Daudi anafika kiwango, anaona hakuna chaguo lingine. Sina chaguo lingine, ni anguke kwenye mikono ya Mungu. Ninafika kiwango Daudi anamwambia Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, asija kaniacha, usimuondoe kwangu. Watumishi wa Mungu, rafiki yangu unanitazama, haijalishi unapita kwenye nyakati gani, haijalishi una ugumu kiasi gani, Mungu awe chaguo lako la kwanza. Mungu awe chaguo lako la kwanza. Mungu ambao umemfanya kuwa chaguo la kwanza, hata kuacha, hata kutupa, hata kupungukia, wakati ambao umemkaza na kumpenda. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi ile 91, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, anasema nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Anasema ataniita nami nitamwitikia. Nami nitamwonyesha wokovu wangu, nitakuwa pamoja naye tabuni. Unaona, kama Mungu akitazama moyo wako na kuona wewe, anasema atakuwa pamoja nawe tabuni. So safari yako ya kutembea na Mungu, upendo wako kwa Mungu usijengwe kwenye msingi wa vitu, usijengwe kwenye msingi wa mafanikio. Ndo hapo utafika kiwango Mungu anafurahia uwepo wako duniani. Na ndio maana kumwamini Mungu ni kitu kimoja na kuaminiwa na Mungu ni kitu kingine. Kuna kiwango wewe unamwamini Mungu na kuna kiwango Mungu anakuamini wewe. Kuna kiwango Mungu anakuamini, ndio kiwango ambacho anaweza akajitapa mbele ya shetani, akajitapa mbele ya wachawi,
hata kiwango ambacho Mungu anaweza akaruhusu wachawi wakushambulie ili tu awaonyeshe kwamba huyu mtu hanipendi tu kwa sababu ana afya, hanipendi tu kwa sababu ni mzima. Yani kunipenda ni chaguo lake, hata kama ningeondoa maisha yake, hata kama ningefuta uzao wake, hata kama, yani anamwambia huyu, hata kama angelogeka bado atanipenda mimi. Mungu akupe neema ufike kiwango cha kumpenda Mungu, si kwa sababu ya mikate, bali kwa sababu umechagua kumpenda Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Ulioko ni changamoto, endelea kumpenda Mungu, mara Mungu atakutokea na atakuokoa. Amen. Amen.